Baada ya hayo, Yesu aliwatokea tena wanafunzi wake kando ya ziwa Tiberia. Aliwatokea hivi: Simoni Petro, Toma aitwaye Pacha, na Nathanaeli mwenyeji wa Kana Galilaya, wana wawili wa Zebedayo, na wanafunzi wake wengine wawili walikuwa wote pamoja. Simoni Petro aliwaambia, na kwenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, nasi tutafuatana nawe. Basi wakaenda, wakapanda mashua, lakini usiku huo hawakupata chochote. Kulipoanza kupambazuka, Yesu alisimama kando ya ziwa, lakini wanafunzi hawakujua kwamba alikuwa ni yeye. Basi Yesu akawauliza, vijana, hamjapata samaki wowote, sio? Wao wakamjibu, la, hatujapata kitu. Yesu akawaambia, tupeni wavu upande wa kulia wa mashua, nanyi mtapata samaki. Basi wakatupa wavu, lakini sasa hawakuweza kuuvuta tena kwa wingi wa samaki. Hapo yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akamwambia Petro, ni Bwana. Simoni Petro aliposikia ya kuwa ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana hakuwa amelivaa, akarukia majini. Lakini wale wanafunzi wengine walikuja pwani kwa mashua, huku wanauvuta wavu uliojaa samaki. Hawakuwa mbali na nchi kavu, ila walikuwa yapata mita 100 kutoka ukingoni. Walipofika nchi kavu, waliona moto wa makaa umewashwa na juu yake pamewekwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliovua. Basi Simoni Petro akapanda mashuani, akavuta hadi nchi kavu ule wavu uliokuwa umejaa samaki wakubwa 153. Na ingawa walikuwa wengi hivyo, wavu haukukatika. Yesu akawaambia, njooni mkafungue kinywa. Hakuna hata mmoja wao aliyethubutu kumuuliza, wewe ni nani? Maana walijua alikuwa Bwana. Yesu akaja akatoa mkate akawapa, akafanya vivyo hivyo na wale samaki. Hii ilikuwa mara ya tatu Yesu kuwatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka toka wafu. Walipokwisha kula, Yesu alimuuliza Simoni Petro, Simoni, mwana wa Yohane, je, wanipenda mimi kuliko hawa? Naye akajibu, naam Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza wanakondoo wangu. Kisha akamwambia mara ya pili, Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda? Petro akamjibu, naam Bwana, wajua kwamba nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Akamuuliza mara ya tatu, Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda? Hapo Petro akahuzunika kwa sababu alimuuliza mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote. Wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Kweli nakuambia, ulipokuwa kijana ulizoea kujifunga mshipi na kwenda kokote ulikotaka. Lakini utakapokuwa mzee, utanyoosha mikono yako na mtu mwingine atakufunga na kukupeleka usikopenda kwenda. Kwa kusema hivyo, alionyesha jinsi Petro atakavyokufa na kumtukuza Mungu. Kisha akamwambia, nifuate. Hapo Petro akageuka, akamwona yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda anafuata. Huyo mwanafunzi ndiye yule ambaye wakati wa chakula cha jioni alikaa karibu sana na Yesu na kumuuliza, Bwana, ni nani atakaye kusaliti? Basi Petro alipomwona huyo akamuuliza Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamjibu, kama nataka abaki mpaka nitakapokuja, ya kuhusu nini? Wewe nifuate mimi. Basi habari hiyo ikaenea miongoni mwa wale ndugu kwamba mwanafunzi huyo hafi. Lakini Yesu hakumwambia kwamba mwanafunzi huyo hafi, ila kama nataka abaki mpaka nitakapokuja, ya kuhusu nini? Huyo ndiye yule aliyeshuhudia mambo haya na kuyaandika. Nasi twajua kwamba aliyoyasema ni kweli.
Kuna mambo mengine mengi aliyofanya Yesu, ambayo kama yangeandikwa yote, moja baada ya lingine, nadhani hata ulimwengu wenyewe usingetosha kuviweka vitabu ambavyo vingeandikwa.